binti mdogo ambaye anaitwa Lufuno Mavhuga. I think nimesema jina lake la pili vizuri. Ni South Africa, ni mtoto ambaye alikuwa mwenye miaka 15 na alikuwa anasoma grade 10. Right, kati ya shule moja mbili huko Limpopo. Sasa msichana huyu kwa ripoti ambazo zipo ni kwamba amejiua, right? Ame commit suicide kutokana na kwamba kuna video ambayo ilienda viral juzi kati hapa kwenye mtandao wa Instagram pamoja na Twitter ambayo ikionyeshwa yeye anapigwa kuumizwa na moja wa wanafunzi mwenzake ambaye yuko naye darasa moja. Na hii video ilikuwa inaonyesha kabisa kama kuna wanafunzi wamezunguka, then kuna wasichana wawili. Mmoja alikuwa anajaribu kama kuongea naye, kama kumshtaki, na alikuwa anajaribu kujielezea. And then huyo mwingine ni kama akamwambia mwenzake like sogea pembeni kidogo, alafu akaanza kumpiga. Kwa Lufuno alichokuwa anafanya ni kujaribu kumshika yule msichana ili hizo ngumi na makofi asijue na yafika kwenye uso wake. Lakini hakuweza. Huyo binti aliendelea kumpiga na watu walikuwa wamesurround pale, hawakuwa wanamshangilia huyo binti alikuwa anampiga Lufuno, watu walikuwa wanashangilia na hamna mtu aliweza kuja na kuintervene. So after that hiyo kitu kilikuwa kinamuumiza sana Lufuno, and walikuwa na exams pia, hakuweza kufanya mtihani wake, and alikuwa ametoka tu nje analia because of the pain ambayo alikuwa anapitia that particular time. Na one day akatoka shuleni mchana akarudi zake nyumbani, akaamua kujifungia and akaji overdose na dawa ambazo I don't know alizitoa wapi, and mama yake akamkuta chumbani, wakaamua kumpeleka hospitali, lakini alipofika hospitali akawa pronounced dead. Now this is very tragic kwa sababu this is bullying, na bullying ni kitu ambacho kinatokea sana mashuleni au sehemu nyingi sana, especially when it comes to kids. Watu wanaonewa sana, bullying in school ni kitu ambacho kiko very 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 common. Na kwa inavyosemekana ni kwamba Lufuno itakuwa baada ya kuona ile video zimeenda viral, watu wanamcheka, watu wanamongelea vibaya, watu wanamwangalia vibaya, you understand, nini unakuwa topic ya shule, imekuwa ikimumiza, like she kind of got depressed, unaelewa. And kwa reports ambazo zipo ni kwamba kabla kujiua alituma voice note kwa wazazi wake, on which of course alikuwa anaongea ki South Africa, and lakini translation yake ni kwamba alikuwa anamwambia kwamba anamwambia yule msichana aliyempiga kwamba nisamee kwa kukuumiza, lakini she didn't mean no harm, na amesema inakuwa inamuia vigumu sana kuendelea na masomo kutokana na kwamba kila saa anashindwa atakwenda shuleni kwa sababu anaona kama watu wanamcheka na watu wanamsimanga kutokana na kile kitu ambacho kimetokea, na kwamba alipigwa mbele ya wanafunzi wenzake. So na sasa leo kufanya hivyo, kaka wa huyo wa Lufuno na Carlo alisema kwamba hiyo siku baada hiyo incident kutokea alirudi nyumbani akiwa na hasira sana, alikuwa analia na kujifungia chumbani, alikuwa anajaribu kuongea naye and alikuwa anamtumia text, yani Lufuno alikuwa anamtumia text kaka yake kwamba nimeumizwa, wamenipiga, they've hurt me evil. Na ukiangalia kwenye hiyo video hata kama anaongea kiduga chao, lakini in translation anamaanisha kwamba you're hurting me, please stop, yani kwamba unanyumiza, naomba uache, lakini huyo dada hakuweza kuacha. So kakaka anasema alikuwa anamtumia text nyingi, akawa anasema alikuwa na kazi nyingi, kwa alisema kwamba akimaliza kazi atampigia, lakini alikuwa anajaribu kumwambia kwa text like, calm down, nikimaliza kazi nitakupigia, lakini hakuweza kufanya hivyo. Na Lufuno alikuwa anaendelea kumtumia messages, baadaye akaja kupewa taarifa kwamba mdogo wake amejiua. So na kwa inavyosemekana ni kwamba Lufuno aliweza kutoa taarifa kwa walimu pamoja na principal, lakini hakuweza kufanya chochote. Hicho ni kitu ambacho pia kinamuumiza Lufuno, ndo maana akaamua kuteka on life. Hii ni kitu ambayo ina make headlines sana sasa hivi nchini South Africa, na huyo dada ambaye amehusika katika kumpiga Lufuno tayari yuko kwenye mikono ya sheria, and amesema watamchukulia sheria according to the acts, kama zinavyosema, kama sheria inavyosema, kama ni mtoto chini ya miaka 18, basi then kuna justice system ambayo itaweza ku take place on her. Right, so hicho ni kitu ambacho kimeongelewa na kakaka. Amesema Lufuno, maana jina lake ni upendo, alikuwa ni mtu ambaye ana upendo, alikuwa na akili sana kati ya watoto wengine wote katika hiyo familia yao. Na anasema Lufuno alikuwa na matarajio, alikuwa na ndoto za kuwa daktari ili aweze kumsaidia kumtreat mama yake. Mama yake anaumwa sana, so alikuwa anasema anatamani sana asome ili aweze kuwa daktari ili aweze kumsaidia mama yake, lakini hiyo ndoto haitaweza she's not able to like fulfill her dream kwa sababu she's not here. Ameshafariki kutokana na bullying, kutokana na depression ambayo ameipata kutoka kwa wanafunzi wenzake. Na kitu ambacho kwa kinamuuma Lufuno mpaka alikuwa anamwambia kakake ni kwamba hamna mtu aliyekuja kumsaidia, hamna mtu ambaye alistand for her kujaribu kumstopisha yule msichana kuendelea kumpiga na kumwaibisha mbele za watu. This is tragic, this is painful,
ina kama mzazi inaweza kukufanya ujisikie hasira sana kwa sababu you expect shule itakuwa ni sehemu ya mtoto wako kujifunza na kuwa safe kwa sababu kuna walimu na kuna system ambayo inamuongoza au ambayo inamguide au ambayo inamsaidia mwanafunzi akiwa shuleni lakini that was not the case so bado wanaendelea kuinvestigate principal wanaendelea kuinvestigate shule yenyewe na kama hatua zozote zilichukuliwa kama hatua hazikuchukuliwa na principal yani mwenye shule alikuwa anafahamu na walimu walikuwa anafahamu basi then shule nao itakuwa katika hatari kwa kutokuchukua hatua pale ambapo mwanafunzi alitoa taarifa so for teachers out there for students please stop bullying kwa sababu ni kitu ambacho huwezi jua kinaweza kumfikisha wapi mtu kama huyu msichana alionewa na video imeenda viral and of course wamesema kwamba sababu ya huyo msichana kwenye alikuwa anampiga ni kwamba Lufuno aliamua kumblock kuwablocka wasichana kwenye WhatsApp na Facebook accounts zake kutokana na kwamba walikuwa wanamtumia maneno ya kejeli na ya kashfa kwa kama wa block ili wasiwe naweza kumtumia hivyo vitu. Now you can imagine jinsi gani umekuwa ukimjaribu kumuonea sana huyu msichana kwa muda mrefu na inasemekana kwamba msichana alikuwa anapiga Lufuno hizi ni tabia zake tangia alivyokuwa grade 8. I think kwa grade 8 ni I think ni form 1 kwa huku kwetu. So inaonyesha kabisa msichana amekuwa na hiyo tabia na sijui kama walimu walichukulia hatua lakini that is what has happened to mtoto mdogo sana miaka 15 Lufuno na watu sasa hivi nchini South Africa they're very angry wanataka justice itendeke kwa ajili ya huyu msichana and bullying should stop so parents please tuende na tabia ya kucheki pia watoto wetu na walimu pia wana tabia ya kuweza kuangalia watoto kwa umakini zaidi kuwasaidia pindi ambapo wanahitaji msaada na vitu kama hivi vikitokea ili to avoid vitu vifo vingi kutokana na depression au kutokana na negligence ambayo inatokea so RIP to Lufuno and I hope justice will be served.